mtaani, na ukumbusha tena tupo mtaani kuweza kusikiliza tu maoni ya watu. Wamejipangaje kuhusiana na Valentine? Valentine imekuja kinamna gani? Hii ni 2021 ambapo mwezi huu ni wa pili, kwa maana tu inapofika tarehe 14 kila mmoja huwa ana jinsi anavyosherekea namna yake vile. Una jinsi anavyosherekea namna yake kuhusiana na swala zima la Valentine. Na hapa tupo bado mtaani na tunakutana na wanyama tu ambao pia na wenyewe ndio kazi yao, ndio maoni yao. Bana vipi lakini bro? Poa sana mwana. Fresh. Aminia kabisa. Naona kumenoa kujidai hapa. Tuko shop hapa, watu wanakuja kupendeza nini ukali. Naam. Huo unahisi kwa nini jamii imekuwa ikiamini kwamba ikifika Valentine ndio muda wa kuanza kunyooshana? Kwanza inabidi iwe clear. Yaani huu ni mwezi wa wapendanao. Naam. Kwa hiyo kupendana haijalishi wewe unampenda nani. Unaweza kuwa unampenda mshikaji wako, unamkubali mshikaji wako. Wewe ni Hussein, unampenda rafiki yako anaitwa Jamal. Kwa hiyo kamlia Jamal zawadi ya saa is Valentine. Sure. Lakini ukicheki kwa sisi vijana, hakika is different. Yeah. Vijana bana, Valentine ni pisikali. Yaani pisikali zinaumia. Lazima sana sana. Kwa zile tare ngapi zile? Sehemu za kupumzika nyezi zinajaa. Ni za wageni lakini wenyeji ndio wanajaa. Hatari. Valentine kwako wewe unaichukua kama ni siku ya aina gani? Inapofika tarehe 14 mwezi wa pili, wewe unaichukulia kama ni siku ya aina gani kwako? Valentine nachukulia ni kama siku ya kuonyesha upendo kwa soko, lazima kwa mpenzi wako tu. Hata kwa wazazi, ndugu jamaa na marafiki, ni vitu kama hivyo. So mi Valentine nachukulia kama ni sehemu ya kuonyesha love kwa watoto yatima, kwa wajane na watu ambao hawajiwezi. Tunapozungumzia Valentine, unahisi kama ni siku gani kwako? Ni siku nzuri zaidi, kwa sababu ni siku ambaye kwa yule unayempenda unakuwa unamkumbuka yule unayempenda. Haijalishi ni mpenzi wako, haijalishi ni rafiki yako, mama yako, baba yako, mtu yeyote unayempenda. Okay. Ndio. Okay. Turudi kwenye uhalisia. Unajua maana neno Valentine? Sijui maana neno Valentine, lakini nasikia kwamba Valentine ni siku ya wapendanao. Yaani kama wanachukulia kama siku ya wapendanao, labda mtu na mtu na mpenzi, yaani mtu na mtu aka karibu hivyo. Okay. Ya hivyo. Lakini sasa hivi watu wanachukulia kama ni siku ya kawaida sana, labda mpenzi kama mama yangu pia mpenzi wangu. Mama ni mpenzi, baba ni mpenzi hivyo. Lakini sasa watu wanachukulia kama Valentine ni siku ya wapenzi. Ya mtu na bebe. Na bebe yake. Msimu huu wa Valentine umejiandaaje? Nimejiandaa vizuri sana. Umejiandaa vizuri sana. Kutoka na baby. Okay. Wapenda nao ina maana anaweza kuwa baba, mama, mpenzi wako pia. Baba, mama, mpenzi wangu, mwanangu. Yeah, okay. Basi. Unajua maana neno Valentine? Hapana, sijui nataka ni. Au unajua au wewe unaisherehekea, lakini je, unajua Valentine imetokana na nini mpaka leo tunafika hatua tarehe 14 ndio kwa tunasherehekea kaka? Hapana. Hujui. Nataka uniambie. Ila naiga kwa sababu acha. Yes, aidha unajua maana neno Valentine? Valentine Day najua ni sikukuu ya wapendanao. Mengine sijui. Kwanza hivi ingetolewa nafasi ya kwamba ifutwe hii siku ya Valentine, wewe ungetoa mawazo gani? Hapana, sifutwe. Sifutwe. Kwa nini wafute? Kwa kosa gani? Pengine watu wamekuwa wakisema kwamba imekuwa inakosesha maadili. Maadili yamekuwa ni yamekuwa maadili mabaya, kwa sababu siku ya Valentine watu wamekuwa wanaichukua kama ni sehemu ya kufanya ufuska. Na kati kumbe siku ya Valentine ni sehemu ya kuonyesha upendo kuanzia kwenye familia yako mpaka kwa yule mtu aliyeko karibu yako. Huyo mtu aliyezishwa shalenda nani kumsalimia mtu magereza au sio? Eh. Au sio? Siku kwenye Bible hiyo. Yeah. Eh? Yeah. Sasa kwenye Bible wameandika ufuska. Hapana. Ni wahuni tu wamekurupuka huko, wamevaa nguo nyekundu. Hii ni siku ambayo hakunywa pombe sana kutafuta mademu. Why? Nani kakudanganya? Eh? Siku na mambo mengi tu watu wanaiga. Yeah. Au sio bwana? Lakini ile hapana. Eh, waiboreshe. Wao nyinyi mnaotangaza, muhakikishe mnawaelekeza watu vipi. Eh, sisi watu upendana kila siku. Eh, sasa mambo ya Valentine ni mambo ya Western. Eh. Kwa hiyo wewe unataka uamini katika swala zima la Valentine. Wewe Valentine day ile. Mimi Valentine yangu ni kila siku. Alafu mimi napendaga kila mtu kila siku. Kwa hiyo ukisikia neno Valentine inakuwa nini ambacho kina click choni kwako? Yaani naona kama ni mambo ya Illuminati. Okay. Mambo ya western mambo ya wazungu. Kitu kama hiyo. Sasa kwa dada zetu wamekuwa wakifanywa vitu vya ajabu ajabu kipindi cha Valentine, kama hiyo unakuta ndio muda wanaonyesha maupendo ya hali ya juu. Na hiyo hiyo inakuwa ni wanasemaga plastic love. Okay. Love ya siku moja. Okay. Lakini ingekuwa ni kila siku watu wanapendana kama wanavyopendana siku ya Valentine, ingekuwa ishikinyama.
Bwana mnyama ametisha kinoma noma sana, anakuambia Valentine yeye ni siku kama ya kawaida sana. Alafu yeye kama alichukua ni simple sana, kwa maana tu ya kwamba Valentine ni siku kama siku zingine, afu ni za maluminati. Kwa lakini hiyo ndio kwamba usho msingi. Leo ndio tulikuwa tuko mtaani tukiamini kwamba kila mmoja anaweza kuwa na majibu yake kuhusiana na siku ya Valentine, siku ya tarehe 14. Na hapa na kuhakikishia iko hivi, na kupeleka kwa mtu ambaye anaweza kukupa mnyumbulifu na jinsi ambavyo Valentine inavyotakiwa kuwa na kwa nini kuna Valentine. Kama nilivyokuwa nikikuahidi kwamba very soon nitakupa maana halisi ya neno Valentine. Mtazamaji, tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi, na kama nilivyokuambia tuko kwenye mwezi wa Valentine, mwezi ambao unaonyesha kwamba ni mwezi wa wapendanao. Lakini tumeshapewa sababu kubwa ya kwamba kwa nini inakuwa ni Valentine, sio kwa kila mmoja tu katika siku hii ya Valentine. No, Valentine kwa ajili ya wanandoa, na Valentine kwa ajili ya watu ambao wanatarajia kuingia kwenye ndoa na si vinginevyo. Mwaka 40 mkubwa. Labda pengine wewe ni kitu gani unajivunia katika ndoa yako kwa miaka hii 10? Mimi ninachojivunia zaidi ndani ya ndoa, kwanza ninafurahia ndoa, kwa maana ndoa ni kitendo ambacho cha kuunganisha watu wawili sehemu moja, watu waliopendana. Na kuna ndoa za aina nyingi, lakini tunachoangalia zaidi ni ndoa ambayo ameunganisha Mwenyezi Mungu. Ndio. Ndio ndoa ambayo tunaishi sisi, tofautisha na ndoa zingine ambazo si ndoa takatifu. Kwa imani yangu mimi kama Mkatoliki, na imani kwamba alichofunganisha Mwenyezi Mungu binadamu hawezi kutenganisha. Mama, tunapozungumzia Valentine, tumeambiwa mahususi ni kwa ajili yenu nyinyi. Kwa ajili yenu nyinyi na wale wanandoa ambao wameshavalishwa pete ya uchumba. Nyie mna miaka 10 ya ndoa. Hebu tugusie tu ambacho baba huwa anakifanya inapofika siku ya Valentine, kama siku hii ya leo. Huwa anafanyaga kitu gani ambacho kinaendelea kubariki moyo wako? Nashukuru ndugu mtangazaji. Yaani siku kama ya Valentine Day, kila inapofika tarehe 14 mwezi wa pili, yaani huwa yaani kunakuwa na amani fulani, yaani amani yaani kudhani unakuwa siku zingine, yaani hiyo siku inabadilika. Hawi kama siku zingine zote. Yaani siku hiyo inakuwa na amani. Yaani hiyo siku inakuwa ni siku ya tofauti kabisa. Kumekuwa na changamoto ya ikifika siku ya Valentine, baadhi ya kwenye ndoa sasa wamekuwa wanaonyesha upendo mkubwa sana, lakini baada ya hapo ikishaisha ule upendo unapotea. Unahisi kwa nini? Ninahisi kwa sababu hawamshirikishi Mwenyezi Mungu katika jambo hilo la Valentine Day, ambayo ni siku ya upendo. Hiyo ni siku ya kupita, lakini kinachotakiwa ni ule upendo ambao mlioanzisha udumu. Sio ile siku moja tu kwamba ni siku ya tarehe 14 mwezi wa pili ndio ile siku mnakuja kuboresha zaidi. Ule upendo ni ile siku, ni siku ya kuja kukumbushana tu, lakini ule mwendo wako utakuoendelea mpaka siku ya maisha yenu utakapokuwa mmetenganishwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kinachotawalisha familia zingine ni kwa sababu ule upendo wa ndani hakuna. Wenyewe wanasubiria siku ya nini? Siku ile ya wapenda nao au ya Valentine Day tunasema, lakini sisi tusipende kuiga sana mambo ya kizungu kwamba kitu si mtakapofika ya kwetu. Kwamba ni siku ya wapendwa nao ambao ndio sisi wanandoa. Sasa kile kitu bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu, alafu hiyo siku unaichukulia kama siku ya kawaida tu. Alafu kesho yake ni mangumi na mateke, imeisha, tayari ni kumanga ya familia. Lakini ile siku ya tarehe 14 unaichukulia kwamba ndio siku nyeti sana kwa sababu yani nampenda sana mwenzi wangu, lakini kesho yake tarehe 15 kimeanza kuharibika. Sasa hiyo ni kutokana na watu wasipokuwa wanamtegemea Mwenyezi Mungu katika jambo ambalo linatakiwa lienziwe katika vizazi na vizazi. Ndio maana tunasema ndoa takatifu ya Kikatoliki ni ndoa ambayo isiweze kuvurugika kwa namna yote ile. Inavurugika endapo mmetenganishwa na kifo tu. Okay. Hii ni miaka 10, lakini wanavyoongea unaweza ukahisi kama ni miaka 40. Tuko na wana miaka 40 wenyewe sasa. Wameshakaa miaka 40 na wameshakutana na Valentine ndani ya miaka 40. Pengine mama, baba huwa anafanya nini ikifika kipindi kama hichi cha Valentine? Kweli niseme tu kweli kwamba mwanzoni tulikuwa hatujajua hii mambo ya Valentine. Yeah. Lakini baadaye tulipokuja kujua, tukaona ni siku pekee sana kwetu sisi wanandoa. Yes. Kwa hiyo kitu tunachokifanya ni kwamba
kuna sali kabla siku hiyo haijafika. Unaanza kusali rosari ya huruma ya Mungu, tukimsii Mungu atuhurumie yale ambayo tumeyatenda tangu mwaka wa jana mpaka tunapofika hivi leo. Na tukishamaliza huruma ya Mungu, kinachofuata siku husika sasa, tarehe 14 mwezi wa pili, tunakuja kanisani, tunamshukuru Mungu. Baada ya hapo hatupiki. Ampiki. Tunatoka. Naam. Tunaenda mahali. Ndio. Wapendanao. Yes. Tunakula kile roho inapenda. Naam. Tunacheka, tunaongea, tunafurahi, tunashukuru, tunarudi nyumbani. Mimi nabarikiwa sana jamani. Mzee, mama anasema huwa mpiki. Wewe unakuwa unajiandaaje? Yaani unajiandaa kwamba leo, maana najua inakuwa ni wakati mgumu kufanya surprise kila wakati. Kwa maana ukifanya surprise hii, lazima uumize kichwa kiamini kwamba msimu ujao unataka nifanye surprise kubwa na ile. Huwa inakuchukua muda gani kuweza kubuni surprise mpya kwa mama? Kweli surprise sio gharama. Yes. Sababu badala ya kufika chakula nyumbani, tunatoka, tunaweza kuenda mahali tukakaa wawili. Kuna garden fulani nimekaa wawili, mkapiga story, mkafichiana nini, mfanye soda, mkafanya nini. Sasa hivyo chakula cha kawaida ambacho nyumbani hatuko. Yeah. Kala pale, au ndio kamishabadilisha mazingira, mjikuta wawili, mko peke yenu, mnaongea mambo yenu. Kwa sababu unahisi baadhi ya familia zinafeli wapi? Kwa nini baadhi ya familia zimekuwa migogoro, haiishi ndani ya nyumba familia zao, na pengine wakati mwingine mpaka wakati mwingine zinafikia hatua ndoa zinavunjika? Nyinyi mna miaka 40 sasa. Nasema ndoa nyingi zimekwama kwa sababu ya utandawazi kwa sasa hivi. Chanzo inaweza kuwa ni simu. Mko na mke wako, simu ikiita unakimbia unaenda kuongea pembeni. Au yeye kipiga anachukua anakimbia. Sasa hapo lazima kwenye maisha muanze kuulizana, hivi kuna siri gani kwenye hizi simu? Lakini mkiwa uwazi, simu ya kwangu mimi namwachia mke wangu na ya kwake ananiachia. Hata ikiita mimi sina time naye. Sana sana njoo chukua simu yako. Kwa hiyo utaona maisha yanaenda vizuri. Lakini kwenye maisha ya ndoa mkianza kuchunguzana, hii kafanya nini? Kinachotakiwa ni mtangulize Mungu na muwe na imani kwamba kila mtu aende kwenye njia iliyonyooka kama vile mlivyokubaliana mwanzo. Na kwa sisi wanaume tunasema hivi, wanawake wako wengi, lakini unaweza kumaliza kijiji kizima na bado ukahitaji kupata mwanamke tena. Yes. Lakini sisi lazima uwe na nafsi inayoridhika kwamba mimi mke wangu ndio mchagua mke wa ujana wangu, ndio huyo tu. Mtazamaji, haya ambayo tumeyapata hakika ni makubwa sana, na hii inadhihirisha kwa nini Valentine kweli hii inawahusu wanandoa, kwa maana kwamba kile wanachokisema ni madini kwako wewe. Kuna namba ziko hapo chini, tuambie chochote kuhusiana na kinachoendelea hapa kwetu katika kipindi hiki. Afu mwisho wa siku, naamini wewe binafsi utagundua kwa nini Marriage Talk Show imezaliwa. Ni kwa ajili yako, amini usiamini. Tupo kwenye kimchezo kimoja kizuri sana ambacho huwa tunakicheza kila mara. Kuna Mr, kuna Mrs, kuna Mrs and Mr. Hapa tunakuwa tunauliza maswali kwa usika wangu wenyewe binafsi. Tunaomba tuvigeuze kama alivyovigeuza Mr. Hivi. Nikuangalie wewe mwenyewe. Yes. Na nitakapouliza swali ndio tutageuzia huko. Swali la kwanza linasema, kati yenu nyinyi wanandoa wawili, nani anamshawishi mwenzake kuingia kwenye semina ya kuwasaidia kuboresha mahusiano yenu kati ya nyinyi wawili? Mr. and Mrs. tunaonyesha kule. Okay, tuzirudishe. Okay. Kati ya nyinyi wanandoa wawili, ndani ya miaka 10 hii, nani huwa ni mkorofi kwenye ndoa yenu? Kama hakuna, vinabaki hivyo. Kama ipo, tunaweza. Leo hii tunakwenda kwenye Valentine. Unahisi nani anakuwa wa kwanza kumletea mwenzake zawadi? Tutakwenda kwa pamoja wote. Okay. Hii ni kapo ya miaka 40 ambao hawa wanaonekana wamekula chumvi nyingi sana. Yes. Kwenye miaka 40 mliokaa, ni nani anaongoza kumpa zawadi nyingi mwenzake kuliko mwenzake? Mrs. Okay, huku Mrs. Okay.
katika miaka 40 mliokaa, leo hii tunakwenda out kama tulivyosema, nani anachagua eneo la kwenda? Ni Mr. au Mrs.? Sasa na nafasi kubwa kumbe. Okay. Kati ya baba na mama, nani mkorofi ndani ya nyumba? Ikitokea sasa kwamba ni ukorofi, nani mkorofi? Mista, na ikitokea leo hii ukorofi umekuwepo, nani anakuwa yuko chini kwa ajili tu ya kuweza kuhakikisha familia yake inakuwa sawa? Wow. Hiyo ndio Valentine ilivyokuwa tunaimalizia katika wanandoa hawa tuliokuwa nao. Miaka 40, miaka 10. Naamini umeweza kusikia mambo mengi sana mezungumzwa juu ya hawa ambao tulikuwa tunaendelea. Kikubwa ilikuwa ni Valentine. Na tumeshaambiwa Valentine sio kwa ajili ya watu ambao hawajaoana, na sio kwa ajili kwa wale watu ambao hawajafanya engagement. Kwa hiyo Valentine kwa ajili ya watu wawili. Watu walioana, walio kwenye ndoa, na ambao pia wanajiandaa kuingia kwenye ndoa. Mtazamaji wa Marriage Talk Show, kama nilivyokuwa nikikuahidi kila wakati, nilikuwa nakwambia very soon nitakupa maana halisi ya neno Valentine. Na hapa tuko kwenye kipengele cha professionalism, ambapo hapa tunakuwa tunakutana na wataalamu wanaojua mambo mbalimbali mbali. Na mtaalamu nilionaye leo atatuelezea kuhusiana na mambo hakika ya Valentine. Pengine majibu ulikuwa ukiyatoa ulikuwa ukiamini labda yako sahihi, na pengine yalikuwa sio sahihi, lakini hatuko hapa kujaji. Kwa maana tunakutana na mtaalamu kwa ajili tu ya kuweza kutuambia maana ya Valentine. Mtu aliyenaye ndani ya studio leo hii, hakika ni watu ambao mmekuwa mkiomba nimrudishe mara kwa mara, na hii ndio fursa nyingine ambayo nimependa kuwapa. Happy Valentine. Valentine chimbuko lake ni padri ambaye alikuwa anaitwa Valentine. Na hivyo kwenye karne ya tatu kule Roma kulikuwa na mfalme katili sana, alikuwa anaitwa Claudio wa pili. Yeye alikuwa anapenda kuongeza himaya yake kwa kupigana na wenzake ili apanue teritori yake iwe kubwa zaidi. Na kama unavyojua katika kupigana vita, pamoja uwe na vyombo na nini, lakini yote 9-10 watu. Na katika watu kwenye vita vijana. Yes. Sababu ndio wenye nguvu ya kubeba vitu, kukimbia, kukroo, kufanya hivi. Sasa yeye akajikuta kwenye jeshi lake la Kirumi, hana sasa wanajeshi wengi vijana. Akajiuliza kwa nini sasa nitapanuaje himaya, nitapiganaje? Akagundua vijana wengi wanaoana, wanafunga ndoa. Vijana kwa vijana au vijana wanawake? Vijana, yani wa kike na wa kiume. Vijana wa kiume wanaoa. Kwa hiyo wanaoa wasichana. Yes. Na kwa sababu ndoa inaheshimika, na kipindi kile dini ilikuwa ni Katoliki, ndoa inaheshimika na watu wote. Falme akakuta, sasa hapa nafanyaje hapa? Akajaribu kulazimisha baadhi ya watu kwenda vitani na nini. Sasa baadaye yanayompata ni makubwa zaidi. Kwa mfano kijana yule ameoa, ana mtoto mmoja huku nyuma na nini, amefariki vitani. Sasa huyu ni mjane, kabaki na watoto. Kwa maandamano ya kwenda kwa mfalme ya wajane na watoto wale, hawana chakula, hawana nini, yakawa makubwa. Sasa akasema hii siwezi kuimudu. Sasa akasema sasa nifanyeje? Kwa akaamua vijana wote wa kiume wanaofikia umri wa kuoa, hakuna kuoa. Huyo padri sasa. Huyo mfalme Claudio. Mfalme Claudio. Kwa hiyo amezuia ili apate askari wa kutosha kwenye jeshi lake. Bila kusahau kwamba watazeeka. Naona. Kwa hiyo unakaa nao ana ukifika miaka 45 kwa 47 oa sasa. Lakini miaka 25 hapa uende mpaka 42 43 nyie muwe jeshini na hakuna kuoa. Ili ikitokea vita basi awe na jeshi kubwa. Kwa hiyo ilidumu pia kwa muda fulani. Na kwa hiyo ndoa zikawa zifungwa. Kwa kijana anayefikia umri wa kutaka kuoa jeshini. Hakuna kuoa. Mpaka wanafika kule baadaye, unaona. Sasa akatokea padri mmoja anaitwa Valentine. Huyu ambaye tunamzungumzia. Huyo ni padri mwenye hilo jina hilo. Mtu maarufu. Anaitwa Valentine. Sasa yeye akaamua kufungisha ndoa kwa siri. Kijana vipi? Unataka kuoa? Ndio.
Umempata mzako yeye? Anayekupenda kabisa. Yeye kwanza njooni. Hata kutangaza matangazo hamna. Maana sitaliki. Yeah. Kwa akafungisha. Sasa baada ya muda fulani akakuta tena kwenye jeshi hakuna vijana. Hakuna vijana. Kuliko na kuna kapadi kamoja. Ka Valentine. Kanafungisha ndoa kwa siriziri balaa. Hivyo akasema kabisa. Kwa dua dawa hapa sasa kamata Valentine padri. Akaswekwa gerezani. Kakaa kule gerezani kwa muda tu. Na kwa jinsi hiyo hakuna tena ndoa. Lakini jamaa huyo alivyokuwa machachari na kutaka watu wanaopendana wafunge ndoa, alizifungisha hata wale waliofungwa kule gerezani wengine. Huko huko. Huko huko kama kuna magereza huku na nini watu wanapendana huko kimya kimya. Yeah. Na ikafikia kipindi na yeye mwenyewe akampenda binti ya mkuu wa gereza ambalo alifungwa. Huko huko. Akampenda yule binti. Kipindi kile mwanzoni karne ya kwanza, ya pili, hata ya tatu kidogo, mapadu walikuwa wanaoa kule mwanzoni kule. Walikuwa wanaoa. Padu wa Katoliki walikuwa wanaoa. Kwa hiyo ikaonekana si jambo ugeni wala la kutisha kwamba anataka kuoa. Yeah. Lakini akamwambia utaoaje mke binti yangu na ni kipofu? Maana alikuwa ni kipofu. Akasema hivyo hivyo. Yaani kipenda roho kula nyama mbichi. Mimi nimempenda huyu, nitamuona upofu wake hivyo hivyo. Ama sawa. Basi maandalizi yakaanza ili waoane. Sasa nani angemfungisha ndoa ingetokea huko, kwa maana hawezi kujifungisha mwenyewe. Hawezi kujifungisha mwenyewe. Yes. Basi sasa zamani zile ukifungwa inapofikia siku ya kuuawa, is a public announcement, wanatangaza rasmi ili kutoa fundisho na kwa wengine wasije wakaiga kama wewe. Yes. Walikuwa na tabia hizo. Kwa hiyo akaambiwa kwamba kesho kutwa wewe unapigwa risasi unakufa. Maana habari zako zimetanga huku na kule na nini, kwa sababu yako ya kifo inakaribia. Basi akaomba ua rose. Akachukua lile ua, akatafuta kikaratasi fulani, akaweka kwenye lile ua, akaandika you are my Valentine. Akaomba kwamba nife nisife au namna gani, naomba kwa sababu na huyu binti alishanipenda, na kwanza anashangaa kwamba kipofu anawezaje akapendwa na mtu hivi. Yeah. Mimi ndo moyo umeridhi, si mzizi siiridhi. Bali roho imefanya nini? Imependa. Ndio. Ni wangu. You are my Valentine. Naomba mumfikishie. Basi ule kesho yake akauawa kwa risasi. Akafa. So baada ya siku mazishi na nini na nini, akafikishiwa yule kipofu lile ua. Sasa haoni. Yes. Akapewa kwamba kuna zawadi yako kutoka kwa Father Valentine ambaye ilikuwa muoane, lakini mwenzako si ndo amekufa, lakini alikuletea hili ua. Yule binti alipolipokea tu lile ua, macho yakafunguka. Akawa mzima. Kuona kukarudi. Kwa muujiza ukatokea. Kini wakatiwa Valentine kisha kufa. Kule binti akabaki na lile uwa. Muujiza wake ukatokea. Sasa. Akaona kabisa. Akaona. Akaona. Ya. Kwa hiyo kwenye karne ya tano, alikuja Baba Mtakatifu Gelasius, I think. Ya. Baba Mtakatifu Gelasius. Yeye sasa kipindicho mambo haya hayapo tena, kanisa limeshachukua na yule Claudio ameshakufa na nini, kwa hiyo watu wanaoana na nini. Sasa kwa hiyo ikaja sasa akamtangaza Padre Valentine kwamba ni mtakatifu. Sasa siku iwe ipi? Yes. Alimtangaza hiyo siku na wakachukua ile siku ambayo yule binti alipokea muujiza. Ilikuwa ni tarehe 14 mwezi wa pili alipoona. Kwa hiyo wakaitangaza siku hiyo hiyo kuwa ndio siku hiyo ya Valentine Day. Kwa hiyo kimsingi chimbuko lake ni la kikanisa. Ni ndani ya kanisa Katoliki. Na hasa kwamba watu waliopendana kwa dhati kabisa wafunge ndoa. Kwa hiyo hiyo ni siku ya wapendanao, na wapendanao ni wepi? Waliofunga ndoa. Hilo ndo likuwa ni swali kubwa ambalo linaendelea mtaani. Valentine ipo kwa ajili ya kina nani? Kwa ajili ya waliofunga ndoa.
nje waliofunga ndoa ni wale ambao wameshavishana pete za uchumba rasmi, inafahamika na pande zote mbili. Hawa nao ni watarajiwa wetu, hiyo siku ni yao. Watu wanachukulia kana kwamba ni siku ya kunywa, yes. Siku ya kutoa nauti, yes. Siku ya ukahaba, yes. Na mwili si kwa zina, yes. Wasichangani. No, no. Valentine strictly ni kwa wapenda nao, ambao hata nje wapenda nao ni watu waliofunga ndoa. Ndio maana hata sisi katika kuwakumbusha hiyo tumeandaa seminar hapa, yes. Ya wana ndoa mliofunga ndoa, tumesema hata kama mmeo yuko mbali, we upo, njoo uelezwe, mrejee nyuma, mm-hmm. alipokuwa amekutokea siku ya kwanza mpaka ukakubali, no. Na ulimtokea mtu wakumbushe yale, unaona, no. Hawa waliofunga ndoa sasa ukiimarisha hizi ndoa hizi, wakiwa vizuri hawa, wakiishi vizuri, wakipendana, wakiheshimiana, wakijaliana, wakiwa wacha Mungu hawa, hata watoto wanaolelewa na hizo familia na hizo ndoa hizo, watoto wao kesho na wao watafata nyayo za wazazi. Basi mtazamaji, hayo ndio alikuwa majibu ya Father Festus Mangwangi, ambaye leo hii amekupa maana na halisi ya neno Valentine. Niulize sasa wewe, tulipokuwa wote mimi na wewe mtaani, ulikuwa ukinipa majibu gani na sasa hivi ni majibu gani? Labda pengine ulikuwa ufahamu nini maana ya Valentine. Kupitia Padre Festus umeweza kufahamu maana ya Valentine. Sasa okay, kwa kupitia na mimi natakuwa nimekuelewa. Lakini pengine ni zawadi gani ambazo pengine ni sahihi katika siku hii ya Valentine kwa wao husika sasa? Zawadi kubwa ambayo wanataka kuonyeshana hawa ni ule upendo ule. Unajua kuna katabia watu wakishaoana, kwa sababu wamekaa wanachokana, mm-hmm. kuna wengine wana katabia yako. Kuna zawadi kubwa kupita nyingine zote ni wewe kujitoa maisha yako kwa mwingine. Yani ukishakuwa na ule moyo wa kujitoa, ndio huo mshumaa. Mshumaa ili uwake, unapoendelea kuwaka utoe mwanga, lakini wenyewe unateketea, yes. Si ndio, yes. Kwa hiyo kujitoa, kumpenda mwenzako, it costful. Wakati mwingine anaumwa, na labda hata katika kuumwa kila kitu ni hapo hapo kitandani. Sasa yule hahitaji fedha, hahitaji suti, hahitaji nini. Anachohitaji ni ile concern. Unamgeuza, unambadilisha nguo, unachukua pale, unamwosha, unamvisha. Hicho ndo zawadi kubwa hiyo. Yes. Naona ndo Mungu anayetarajia. Yaani hakuna nyingine. Sasa ukisha upendo ule ukazama kabisa ndani ule upendo ukishajao. Haya mengine, yes, umnunulie nguo, umtoe out akale chakula fulani abadilishe, inafuata. Lakini ndani aone unampenda kweli. Kuna wengine tangu waona hajapigana busu tena. Tena alikuwa za kulazimishia kule ukumbini. Ukumbini na ukumbini kule. Kwamba sasa mbusu kwa mpaka uamriwe. Yeah. Maisha namna hata Mungu akikaa kule mbinguni akichungulia chini hivi sasa. Check out. Hii ndo kapu napenda. Yaani hata Mungu mwenyewe kule mbinguni anafurahi. Yesu akiangalia asemaye baba nimeona. Roho Mtakatifu sasa kabisa hawa, hebu tuwabariki tena. Mtazamaji, hakika hatuna la ziada juu ya haya ambayo yamezungumzwa na Pastor na Padre Festus Mangwangi. Hakika ameweza kukupa uhuru wa kutambua nini maana ya Valentine. Valentine ina mahususi kwa ajili ya wanandoa na wale wanaotarajia kuingia kwenye ndoa. Sisi wengine tusubiri za kwetu za Christmas na sherehe zingine ambazo zinakuja hapa mbeleni. Tuitumie siku hii hakika kuweza kukumbuka ni vitu gani ambavyo tulishawahi kufanya au kufanyiwa na wapenzi wetu ambao tunaishi nao kwa sasa. Embu, kama alivyosema, ifanye hii siku kama mshumaa wake uteketee, lakini kwa ajili ya kukumulikia wewe uweze kufikia mahali zaidi. Lakini zaidi hata Mungu mbinguni akichungulia hivi anasema, "Hem, tuwabariki hawa watu, maana pia hata mimi wananibariki." Mpaka kufikia hapo tunakuwa tuna la ziada na kuacha na kipengele kimoja kizuri tuta wanandoa. Leo nakupa special flani nzuri pia ya wanandoa ambayo ni kumbukizi flani ambayo na wewe pia kitazama itakuwa ni nzuri kwa upande wako. Arnold, nyuma kamera ni Patrick Samuel. Pastor Festus Mangwangi ndio tulikuwa naye.